Najua nini? Sitalaumu serikali. Kini nitaongoza askari wangu kuibia kile mnachokiiba pia. Paka maisha yanyoke. Oya, mzigo ndo unatoka. Basta! Huyu ni bure kabisa. Sisi ni vijana kutoka kwenye familia za kimaskini. Oya, chenonga kikike. Kabla ya nini? Na nani unamuita mbu? Nakuuliza wewe, wale si wahuni wapi? Toka kwenye nyumba yao. Basha mimi. Nikiminini? Hii ni vita yangu. Na namjua aliwatuma wale vijana. Nasikia umevamiwa kwenye supermarket yako jana. Kaa chini. What? Utaondoka tutakapoondoka sisi humo. Hatuwezi kuingia kichwa kichwa kwenye ile nyumba. Unataka kufanya nini Shaka? Pesa zangu. Tuwezi kufanya watu kazi milele. Shaka atakubali kweli kumsaliti Meriaga? Shaka tutamshirikisha katika hili. Karia kujisifu umetimu. Umetimu kuzimu. Laaaaaa!